Tulilaukia hii shughuli ambapo bado tunang'ang'ana kutafuta mwili wa mwenda zake ambaye kunasemekana alikuwa ndani ya gari, na bado tunaendelea juu. Kwa sasa tumepata gari mahali iko ambapo ionekane, lakini already tushaipata. Lakini kabla tuitoe, tunashughulikia kwanza kushughulikia mwili ambao kwanza tutautoa, alafu baadaye tutoe gari. Tukiendelea kama kiongozi wa hapa, niko na mswada nataka kuleta kwa bunge ili all the dams sikuwe zimesigirwa, tuone vile kama tutasia watu kupoteza maisha yao juu ya damu. Area kuna kuja watu kujibamba masaa ya jioni, unaonanga gari zinapula hapa hapa, kila mtu ana kuja na drink zake. Tukiangalia pale kumejaa chupa za pombe. Sasa wanakujanga pa kukunywa, kujibamba. Everything goes on here, manze. Huku, unajua imaji inatumika, watu wanatumia imaji huku. Sasa si tungetaka tu kuwa fence, wafence huku, tufensiwe huku. Kisha juu, watu wadewasiki, wakiambiwa no swimming. Hadi kufish bado ule atakuanguka.